Ni ukweli Kenya hii ni wewe pekee ambaye una pesa. Utakubaliana na mimi kwa hili. Leo aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Bovi Sonko amewashangaza wa Kenya wote kwa jumla baada ya kuchapisha video kwenye mtandao wa kijamii kimuonyesha kitita cha pesa alichopata kukitumia kumnunulia rais mstaafu wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta zawadi ya pombe siku ya kusherekea siku yake Uhuru Kenyatta ya kuzaliwa ambapo alipata kufikisha miaka 62 hapo juzi. Sonko alipata kufika in one of the biggest liquor stores katika jiji la Nairobi na akaamua kutumia mkwanja wa kitita cha milioni moja na elfu 29 ndipo kuweza kumnunulia zawadi ya kileo rais mstaafu Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mzee nakwambia Kenya ni wewe pekee unahitaji kutafuta pesa. Watu wana mihela mzee baba. Yaani mtu tu anaamua anaamka tu. Huyu mzee anahitaji ni mzawadi kitita. Si hata pesa hizi pesa hii ni gari. Hii ni gari mtu atakunywa tu na kwende akalale. Hii ni ploti fulani pale Kamulu na Joska hii. Mzee baba. Wado aitore tokiugate idwe bani no kugatere gai Mungu wa Sonko tutembelee pia sisi visitors oi ruo gai ndivyo mambo yalivyo mzee baba nakuuliza wewe unasemaje kuhusiana na history mano wao mkwanja ambao umetumika hapo si mchezo ukiamua kutumia shilingi milioni moja halfu 29 wewe acha hata hiyo milioni moja hiyo shilingi 1029 hapo juu ni mtu ambaye asiyete mko katika urafiki vile unamnunulia pombe. Nikikukumbusha tu Uhuru Kenyatta alikuwa katika mstari wa mbele ambao walichangia kuweza kuondolewa katika kiti cha ugavana gavana Mike Bovi Sonko. Mambo ndio hayo udaku ndio huo nakwambia tutafute pesa wadau gai noku